Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninajikabidhi mikononi mwako. Niko mbele ya watoto wako Jehova, nanyenyekea kwa hali ya utumishi katika jina la Yesu Kristo. Nitakasa Jehova kwa ajili ya neno lako. Mimi chombo dhaifu, lakini wewe chochote kile unaweza tumia ili ya kwamba nafsi ya mmoja wetu ikapate nguvu katika jina la Yesu. Nakataa uovu wote katika jina la Yesu. Nakataa kusinzia kwa sababu ya mambo mingi ambayo yanatembea angani Jehova. Ninakataa katika jina la Yesu Kristo aliye mkuu, kwa sababu ukuu na uwezo na mamlaka ni kwako tu mbinguni. Kwa hivyo nitumie na tushiriki kuinua jina lako katika jina la Yesu Kristo uliye mkuu, nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kabla mketi, naomba tu kwa unyenyekevu wale wako nyuma kabisa, isipokuwa yule wale dada wetu wanatumika pale kwa mlango, ili tiko hapa, tafadhali naomba ukuje karibu kwa unyenyekevu. Hii saidi peke yake ndio kuna nafasi kubwa sana. Hii saidi iko hapa katikati, kuja karibu na reverend hapa, Mrs. Kamurima mbele hapa. Naomba kwa unyenyekevu katika jina la Yesu. Kwanza huu wimbo ama
nyimbo za Zaburi ambaye Biblia inatuongoza pale, kwa sababu sitarudia yote, nitarudia na basi chache tu. Na maandiko yanasema hivi: nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko mbele kwangu sitaondoshwa. Hiyo ni ile Psalm tulisoma 16 namba 8. Yaani Daudi alikuwa akimlilia Mungu na kumsifu kwa kila siku, lakini kufikia siku ya leo anakumbusha kuenda mbele za Mungu kwako, ama kwake Daudi, ama kwako mimi, usiwahi ondoshwa na mtu. Ombi langu kwako leo, asubuhi ya leo, usiwahi ondolewa kwa wanafunzi wenye uliopewa katika hii ulimwengu. Maandiko mbeleni nasema ya kwamba Yesu alichagua wanafunzi wake 12 na kaendelea kufanya na wao kazi. Katika dini yetu ya Methodist, hii mwezi yote tulikuwa tukiongewa mambo ya Holy Spirit na kazi zake. Mwezi Juni yote, kwa sababu siku ya kwanza mlihubiriwa mambo ya ilikuwa siku ya Pentecost kulingana na kalenda yetu, na tukaambiwa hivi: Roho Mtakatifu akamwagikia watu wake, ama watu wale walikuwa kando, wale wanafunzi, na ile Roho Mtakatifu kuwagikia hao watu, wakajawa na Roho Mtakatifu, wakahubiri nao, wakapata tena wanafunzi karibu 300 ama 1,300, wale waliendelea na kazi hadi wa leo. Siku iliyofuata ilihubiriwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni ilikuwa wiki ya pili ya Juni, guided by Holy Spirit. Na ya tatu ilikuwa ni prayer God power. Sasa leo tuko na nafasi ya kuwa mwanafunzi. Ni kwa nini nimesema mwanafunzi? Kwa sababu wanafunzi kudaiwa ni kama kuna kazi ambayo ya Mungu inatakikana kufanywa, bado kunahitajika wafanyakazi. Mkubaliane na mimi, kunahitajika, kunadaiwa. Ni kama shambani na kuona kuko na kazi nyingi, lakini wafanyakazi ni wachache. Kwa hivyo wapendwa, kwa hiyo hali ya kuwa wachache umeulijazwa vile tuliomba mambo ya Pentekosto, na mpaka ukajitolee goodness of God ili amekufanyia vile uko mahali umetoka, then leo unatakiwa ama unaombwa hivi na mwongozo uitikie, kwa sababu unadaiwa wafanyakazi wengi katika hiyo shamba la Bwana. Ujitolee uwe mmoja wao. Nashukuru wachungaji na timu ya viongozi kwa sababu kwa kuitikia siku ya leo wa dedicate the leaders. Hawa ni wafanyakazi ambao wamejitolea na kuchaguliwa na ninyi. Then hiyo timu nyingine tunaongea ni ile imechaguliwa na Roho Mtakatifu. Na hiyo timu ofisi ya Bwana kuu yenye iko na Bwana Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na malaika na wazee 24 na makerubi na maserafi, inakaa kanisa yetu ya Methodist siku ya leo kuwe na watumishi. Kuna takikani au watumishi Roho wa Mungu anadai wako wapi? Wako katikati hapa, na hao watumishi ni wa kufanya nini? Roho ambaye aliachiliwa amungike katika hao watu wote walikuwapo, na wengine hawakuwa, waliangalia hiyo message kwa Facebook na mahali pengine. Ni hili ya kwamba Roho Mtakatifu huyo mmoja wa ofisi kuu ya Jehova ama ya kingdom ya mbinguni usaidiane na wao ukiwa hapa na hiyo mwili. Hii mwili na
zilizopita, kuna wapendwa wajitokeza kwa sababu wanataka kuhubiri. Hiyo ni ministry nyingine inashikana na mwongozo wa leo. Wakatokea, mimi nasikia kama niko na kibali ya kuhubiri, na wakaombewa na walijitokeza. Mtumishi wa Mungu atasimama hapa, kwa sababu sisi tukikuja hapa tunatumika tu kwa lolote lile na katika hiyo season. Lakini season ya wakati huu, wapendwa, niwaambie, kama utumishi, kama wanafunzi unadaiwa, jifunze kusema mimi ni mmoja wa yule anadaiwa ama yule anapatikana katika hiyo ofisi, kwa sababu tunaomba hiyo, tunaomba waweke pia mbinguni. Kuna mahali pale tunasema, yani ufalme wa mbingu habibi uje, yani ufalme wa mbingu kama vile kwa mbingu, si ndio tunasema hivyo? Kwa hiyo hiyo ufalme inaandai leo watumishi ama wafuasi ama wanafunzi. Ndiposa Daudi alikuwa akisema hivyo, usiwahi ondoshwa pale huko. Kama uko na kibali, siwahi kuja iliwe iliwe na mtu, na mwenzako, na familia yako, ama kitu kingine. Ni kwa sababu gani? Wewe kamisha utumishi ule uko ndani yako kazi. Watu wengi husema watumishi ni level bishops na au wakubwa mpaka wale wengine, lakini hata wewe ni mtumishi mahali. Kwa hivyo usiwahi sema kwa ubiri ndio wanafaa wawe wafanye hii kazi. Leo tunaambiwa wanafunzi unadaiwa, na hivyo Daudi naye anakuambia usidhubutu kuachilia telesko ndani yako ama kile unapelekanga kama sadaka mbele za Bwana, wakati unaomba, wakati unafanya kazi, na wakati unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Tulisomewa masomo mbili hivi. Tukiangalia hata tulikuwa tukiongozwa na mwandishi wa Wafalme, alikuwa akiongea mambo ya Elija. Na ukirudi nyuma kidogo, sababu tulisomewa 19, tulisomewa 19, ukirudi 18 mwanzo mwanzo, unaweza jua ni kwa nini Elija alikuwa ametokea kujivisha kwa kee ama kwa tango. Wengi wanajua, kwa sababu wanajua, wengi ni wasomaji wa Biblia, so wanajua ni kwamba ni Jezebeli alikuwa amekasirika. Niko sasa 18, First King 18, number 1. Ni Jezebeli alikuwa amekasirika kwa vile manabii wa uongo. Kwa hivyo hiyo ofisi ilimani wewe usimame katika Bwana, ni lazima usimame, kwa sababu utakuwa na nabii wa uongo ambao atatawanisha kondoo na wakuse vibaya ili wasimame kwa hiyo ofisi. Na hiyo ofisi tunadaiwa huko kwa kazi mbalimbali. Jezebeli alikasirika kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Elija, kwa sababu Elija naye alikuwa amekasirika kwa manabii wa uongo akawaua. Hiyo utasoma hiyo, uangalie vile inasema, na wale wanajua ni sawa. Yezebeli alikuwa amekasirika, akasema wewe kwa sababu uliua au walikuwa watumishi wa Jezebeli, manabii wa uongo na mambo mengine yote, hiyo ndio ni Jezebeli ama spirit of Jezebeli hadi wa leo nafanyia watu. Nirudi nikwambie hivi, ukikosa kutumika katika hiyo ofisi, nimekuambia sababu ni hii. Ni kwa nini kukuuliza hivyo?
hii ofisi kama wanafunzi, na ukiwa mwanafunzi ndio mtakachokuwa kuongoza ni kazi gani utafanya. Utakuwa mwimbaji, unaweza kuwa wa worship, lakini mjui pambio kama ile dada yetu hapa ni chapa. Kuna mwingine tu anako hapa mkitoa wimbo anaimba, lakini yeye hawezi toa. Wengine wanatuna hivyo hivyo hivyo, wengine wanahubiri, wengine hapati kwa mida ofisi kubwa ya apostle, prophet na hizo zingine tano. Kuna hizi zingine ndogo, lakini mjue isipokuwa hizo, ili ziko chini ichikirie hiyo ofisi kubwa, nabii hawezi toa unabii mahali hakuna watu. Kwa hivyo tu nabii atoe unabii, Makena ana sasa kufuatilia unabii na atii neno la Bwana. Na hata apostle hawezi ongea peke yake, ni lazima kuwe na watu wanasikiliza. Kwa hivyo mtu you are very special. Mahali upo, mahali unapeana kuja kama hapa kukiwa na baridi, mahali vile uko na kupeana, lakini nikwambie tu hivi, uwe unajipeana na roho na ukweli. Hata usome Genesis mpaka Revelation, uwe ukisimama hapa unasema the Bible says, the Bible says, na you are not wrong. Unasema vile umeandika, kwa sababu umeiandika kwa saikolojia, hiyo ni mzuri. Lakini kitu moja tu naomba, itikia tu, usimame katika mwanya kwa ofisi ya Jehova Mungu. Tuko pamoja. Elisha alimifisha kwa sababu yeye akakasirika, akaua watu 450 akisinja tu kusinja. Kwa nini walichinjwa? Alisema wajipime sasa, wapime madhabahu ya Baali, then wapime madhabahu ya Jehova. Na kwa hivyo madhabahu ya Baali ilishindwa. Kwa hivyo sasa kushindwa, Elisha aliamrisha hao watu wote kwa kamati kanaitwa Kishon na wakapata tiro wote. Sasa kwa sababu walikuwa wanasikiliana na Jezebeli, ndio wakaisha. Jezebeli naye akakasirika, ndio naitikia kusomewa. Huyo mtu alienda akarudisha akataja watu, kwani siku tatu ndio nisomewa hivyo, sitakuwa nikifuata fuata ni wewe utafuata. Sasa ukirudia hiyo masomo sasa, akakaa siku tatu akijililia kwa chini ya mti, mtumishi wa Mungu anaambia, sasa niliua, lakini hawakuwa wanakuomba Mungu, lakini niue tu. Aliomba hafe kwa sababu Jezebeli alikuwa amesema kesho, hapa saa hii, akatoka kulimama kwa mkati sana. Kesho kama saa hii aliua yeye, ati ninalie, mwambieni mimi, kesho wakati kama huu, hata roho yake nitaiondoa. Sasa mimi nashukuru Mungu kwa sababu haikuondolewa, Mungu alifanya mambo mengine. Tukiendelea akakipisha. Wakati huyo alikuwa anakipisha huyu mtu wa Mungu, akaamshwa na Mungu ama akatumiwa malaika wa kumuongelesha, akamwambia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia wewe, kula, safari inaenda mbele. Akaletewa chakula na Mungu kupitia malaika. Hiyo wakati alitumiwa na malaika. Kuna ule wakati mwingine alitumiwa na kumbuku, sasa leo tunaongea huu wakati aliletewa mkate wenye umekaushwa na mawe na tumaji akunywe. After kukunywa anaambiwa safari ni mrefu. Na hiyo safari mtu wa Mungu aliona hivi, kama unataka kuniona uningoje. Maandiko kaambiwa katika maandiko kuna mahali pepo ilikuja, akaangalia Mungu hapo kumuona, akasikia kipindi kitetemeka kuona Mungu, lakini bado alisikia sauti, na hiyo sauti ilimwambia toka uende ukute Asaeli umwagie mafuta awe mfalme wa shamba, tena ukute Jehu ama Yehu umwagie mafuta awe mfalme wa Israeli.
pia ukutane na Elisha, umwagie mafuta awe nabii. Halo, atilia hapo, kuna maanisha kitu kiko hapo. Sasa huyu mtumishi alikuwa na kundi hiyo, alikuwa anafanya hii kazi yote kwa sababu ya kuomba. Ni mimi sasa, ni mimi kwa sababu ya kuomba kuze, na akaambia Mungu ni mimi tu mwenye nimebaki, na Mungu anamwambia si wewe, nimefisha manabii wengi, kwa manabii wako, na yeye anasema ni mimi peke yangu. Kwa hivyo ili Mungu akuonyeshe si yeye peke yake, ndiye anamwambia mwagia Elisha mafuta afanye kazi ama awe nabii kwa ajili yako. Na kwa huo wakati Elija alitembea na Elisha kufuata maandiko, I think 23 ama 24, then Elisha akapanda mbinguni. Elija akapanda mbinguni, Elisha akabaki kufanya kazi. Kuna dalili, Mungu kwa kazi yake uwanafunzi unahitajika huko sana, ili wewe uwe disciple ufanye kazi ya Mungu ukiwa kile huko. Haijalishi unaweza